Hivyo. Kuna watu, kuna maseneta wanapiga wewe, eti wacha tukubaliane. Kiongozi ni kiongozi, wewe ni kiongozi. Na umeamua kuja katika kaunti zote 21. Kaunti ya Kisii ni moja wapo ya 45. Unajua wakati mwingine huyu ulevi kwa wakati mwingine ni mzuri. Ulevi wakati mwingine ni mzuri. Na mheshimiwa ukiweka usiweke nyingi, wewe weka kidogo, nyorosha hao watu wengine. Ndawaambia wangu ukweli. Wakati mwingine waambie weka, waambie ukweli na itabaki ukweli. Especially huyo mtu wenu wa shares, ambia yeye ukweli. Sisi kama county ya Kisii tumeweka ₪250,000 kwa project hii. Serikali kuu imewekwa ₪250,000. Kwa hivyo yule mwingine anasema bwana sisi tuko na pesa, tuko na €13. Na serikali kuu tutafanya pamoja kazi ituongezee pesa nyingine tufanye kazi. Na hiyo ndio tumetumwa na wananchi hawa. Mwisho nataka niambie wale ambao wanatoka pande hii. Industrial Park sio ya Bomachoge peke yake. Industrial Park ni ya Kisii mzima na ingine kutoka watu wa Transmara. Hata kutoka Marani, kutoka South Mugrango, Nyaribari, Bobasi, wote Bonchari. Hii ni Industrial Park ya. Naomba wale wako hapa, ndio nyinyi ndio mtapata kazi wa kwanza. Lakini lazima mpande mimea ambayo italeta pesa. Kwa sababu mko karibu. Msikubali mtu ambaye yuko kule Boketutu juu alete apande avocado, apande mboga, wewe upandi. Lazima mkwe wa kwanza wafanye nini? Kupanda ama vipi? Kwa hivyo hii soko ambayo tunajenga leo, kuna wale ambao najua walikuwa wanaishi karibu hapo, wananchi ndio wazuri. Tutasimama. Na mheshimiwa waziri, wacha nikwambia hapa. Ah, watu wakati kuna wakati wanakimbizanga JSU mpaka inaingia ndani ya mio. Kwa hivyo sisi hii biashara nyingine ya kutishotishwa hatuwezi kubali. It is our country, we have a right to stay as a country and as one people. With those vile gavana amesema, hii ni nchi ya mandizi. Na mimi najua hivyo kwa sababu nikienda shule mamangu alilipa karo, alikuwa anauza mandizi kutoka hapa Kisii, anatoa hapa anauza katika soko ya Kawangori. Hata huu Simba amekula mandizi ya mama yangu. Na hiyo mandizi Simba taka kuambia mamangu alikuwa anaingia hapa Kisii kununua mandizi ndio akawauzia kina Simba. Tuko na mambo ya kahawa. Umesikia hapa county tuko na factories 52. Tuko na avocado. Na nishukuru pia governor amejitolea kutoa begu ama seedlings 1 million kuwapatia nyinyi. Na tumekubaliana na yeye hamtalipa, atawapatia bure. Sasa shida iko hapa. Ande.